siku 20 zilizopita tulizindua rasmi kampeni yetu ya Safari Cup, na mpaka sasa hivi tumesonga mbele. Tumeshaanza bonanza zetu za kutafuta vipaji vya soka. Tumeshafanya bonanza ya kwanza pale mjini Mbeya, ambapo tulipata timu kama 24 hivi zilizojitokeza na ziliweza kuonyesha talenti zao. Na pia pale tuliweza kuwa na kocha wetu Sekilojo ambaye alikuwa anaangalia kwa ukaribu kabisa kuona talenti mbalimbali, na kwa kweli tulipata mwitikio mzuri. Tuliona watu wengi walijitokeza. Inaonyesha kabisa kwamba kuna talenti nyingi ambazo zinatafuta nafasi kama hizi za kuonyesha vipaji vyao. Na Jumamosi hii inayokuja tunaelekea Mwanza, pale tutakuwa Nyamagana, tutaweza kufanya bonanza nyingine. Kwa hiyo niwaambie wakazi wa Mwanza wajitokeze kwa wingi, wenye vipaji waendelee kujiandikisha, bado nafasi ziko japo ni chache. Waendelee kuleta timu zao, wajiandikishe, watokeze kwa wingi, waje kuonyesha vipaji vyao pale. Labda niulize tena kichokozi, I should chip in again. Ilianza mwaka jana 2024 na mwaka huu tayari tumeshaanza Mbeya. Vipi ulivyoona kuhusu mwamko last year and this year? Is there any different? Tofauti ipo kubwa sana, kwa sababu mwaka jana na ilikuwa ni mwanzo, kwa hiyo bado kulikuwa watu hawajaelewa programu hii labda inahusisha nini zaidi. Lakini kutokana na jinsi tulivyopata mafanikio makubwa mwaka jana, mwaka huu mwitikio umekuwa mkubwa sana. Mwaka jana tulichagua wachezaji 22 ambao walikuwa bora katika mikoa yote tuliyotembelea, walikaa kambini, na tulifurahi kuona kwamba 8 kati ya wale vijana wameshaingia katika timu mbalimbali. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana, maana yake tumefungua njia ya wao kuanza kuingia kwenye vipaji vya mpira. Kwa hiyo kutokana naona na mafanikio ambayo tumeyapata mpaka sasa hivi, kwa kweli mwitikio Mbeya ulikuwa mzuri sana. Timu zilijitokeza kwa wingi, walicheza kwa umaridadi kabisa. Naamini tutaweza kuibua pia talent kutoka mji ule tuliokuwepo. Ladies and gentlemen, I think we've been extremely excited as TBL to finally give you this amazing announcement. It's been one that we've been working on for quite some time, one that we've really dreamt about as a brand, as Safari Lager, and I think I'm very proud to announce Simon Msuva joining us as an official partner of our Safari Lager Cup campaign. He will be playing the role as Chief Scout, as well as a very big mentor. I think we'll have some discussions with him shortly, but that is basically what we are here to announce today. Jamani, makofi jamani. Simon, kwanza ningependa kumtanguliza Mwenyezi Mungu, lakini pia ningependa kuwashukuru waandishi wa habari ambao ni Watanzania wenzangu. Tunaelewana Kiswahili nikiongea. Na pia ningependa kutanguliza shukrani kwa wafanyakazi pia wa TBL. Wameweza kuniamini na kunipa hii opportunity kuwepo hapa. Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa kurepresent wachezaji wenzangu, lakini pia ni furaha kwangu. Na ni furaha kwangu na ni furaha pia kwa familia yangu. Hicho ndio kikubwa. Thank you for showing people. As you can see, our contract is not confidential. This is there for everyone to see. Okay. I'm done. Yes, we'll do. Bonanza inalofuata kama nilivyosema litakuwa ni Jumamosi hii inayokuja, ambayo litafanyika tarehe 31 mwezi huu wa 5, na litafanyika pale Nyamagana Grounds, mji wa Mwanza. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha waandishi wa habari watakao kuwepo mkoa wa Mwanza, wapenzi wa mpira wajitokeze kwa wingi, waje kuangalia na kushuhudia vipaji vya mpira. Cha kwanza ningependa kusema nitakuwa pamoja na TBL kama nilivyosema mwanzo, lakini pia tunakwenda Mwanza kama dada yangu alivyosema siku ya Jumamosi, na tunaenda kuangalia vipaji. Lakini hivi vipaji tunavyoenda kuviangalia, hii ni nafasi kwao kuonesha, kwa sababu sisi tunaweza tukasema hatujatokea katika nafasi kama hii ambayo Safari Lager wameweza kuwaamini
vipaji na kuweza kutembea mikoa tofauti. Lakini mimi pia nitakuwa na kocha Sakirojo, nitakuwa naye pale na tukiendelea kufuatilia vipaji. Lakini mimi naamini Mwanza, kama ulivyosema, ametoka Mrisho Ngasi, naamini kuna vipaji vingi sana vitaonekana. Ukimtoa Msuva, ukimtoa Samata, ukimtoa pia wachezaji wengine ambao wanacheza professional, lakini tunaamini tutapata vipaji vingine ambavyo vitakuja kusaidia nchi yetu ya Tanzania. Nikisema nchi yetu na maana ni timu yetu ya taifa, kwa sababu watu wengi wanataka kuona timu yetu ya taifa inazidi kukua. Ukiangalia sasa hivi mpira umekuwa una nafasi kubwa sana kwa vijana. Kwa hiyo hii ni nafasi kwao. You're quite correct. Safari Laga together with Simon Msuva look forward to gifting football fans with 10 million Tanzanian shillings, and it is really, really simple. So all people need to do is buy one of our promotional packs displayed here. You will recognize the pack as it will give you a prompt that it is a promotional pack. All you need to do is look under the crown. You will find a unique code. Visit www.safarilaga.co.tz and simply enter on your favorite football player that you will be seeing alongside the bonanzas that we will be doing. I think the team has mentioned that we have gone Mwanza, we will be visiting Arusha, Mbeya. We've already done Mbeya. We will also do Dar es Salaam. Yeah. But basically, we ask people to have a view and look at the talent that is up and coming, the talent that we and Simon Msuva will be identifying, and help us identify who of those boys are the best of the best and enter. And that is all that everybody needs to do to win 10 million Tanzanian shillings. Kwanza ni wapongeze sana Safari pamoja na TBL kwa programu hii ya kuinua vipaji. Ni programu nzuri. Msuva nafikiri anaweza akawa na story kubwa zaidi katika maisha yake. Nakumbuka na siku ulikuwa ni Chamazi, ulipata dhoruba, mashabiki wengi wakawa wanakuongelea vibaya, na maneno makali. Taifa ilikuwa Taifa. Nakumbuka ulilia ile. Kwa maana yake safari hii ya football ina jasho, ina machozi, wakati fulani unatoka hata damu kwa lengo la kufikia ndoto zako. Kwa hiyo inawezekana leo kijana ambaye tunamfuata Mwanza akaja akawa Simon Msuva wa baadaye, anaweza akaja akawa mchezaji mwingine mkubwa hapa Tanzania kupitia mashindano haya. Inaweza kuwa platform nzuri pia kwa kijana yote ambaye hakuwahi kufikiria. Maisha ni safari, na kutoka Mwanza kuja Dar inaweza ikawa safari nyingine ya kuanzia safari ya mchezaji yote kuwa mchezaji mkubwa. Kwa hiyo wale wote ambao wako Mwanza, natarajia kuona wakijitokeza kwa wingi, na mikoa mingine ambayo tutakwenda na timu mbalimbali ambazo nimesikia zimetolewa hii watu wajitokeze kwa ajili ya kujisajili. Huwezi jua, kuna mtu anaitwa Wilfred Ndidi, Dokumwembe utanikumbusha. Ndidi kwenye academy aliyokuwa ametokea ilikuwa ni academy tu mtaani, kalijisajiliwa kwenye mashindano fulani hivi madogo huko kwa Nigeria. Akatokea scout mmoja kutoka Belgium, akatokea Msuva na wa Belgium. Akamwona Wilfred Ndidi akiwa hajacheza ligi kuu Nigeria, hajacheza mashindano yote, akachukuliwa akapelekwa Belgium, club ya KRC Genk. Ile club ilikuja ikapata zile commissions zinaitwa zile, utanisaidia yetu nishasahau, zile considerations za CAF za FIFA. Ile academy ilikuja kupata almost kama bilioni 10 za Kitanzania. Yaani kamtaani tu, academy kamtaani walimchukua Wilfred Ndidi, wakaja akapata pesa. Kwa hiyo huenda ka academy kako kama Tombo kawapi ukakachukulia poa, kumbe kakasajili katika mashindano haya. Msuva akamwona mtoto pale akamchukua, na baadaye katoka zile commissions za FIFA na ukabadilisha maisha. Kwa hiyo niombe sana hasa watu wa Mwanza, mashabiki wa Yanga na wale ambao wana kisununu sasa hivi, pia njooni mjifariji na Safari. Huwezi jua Safari kashusha hasira ambayo nayo. Karibuni sana. Asante.